Unaweza ukawa na neema ya Mungu na hujui kusudi la Mungu. Hutajua faida na uzito wa neema ya Mungu kwenye maisha yako, hutajua. Utaiona tu ni kwa ajili ya kukuokoa na kukupeleka mbinguni. Lakini Biblia inasema alituokoa akatuita. Ndani ya neema kuna wito. Kwa hiyo unasikia ndani yako msukumo, lakini hujui kwa nini unaitwa. Nakutana na watu wengi sana wakisema nasikia wito lakini sijajua Mungu ameniitia nini. Usiulize watu, rudi kwa Mungu, kwa sababu wanaweza wakakupa kazi ambayo Mungu hajakupa. Kwa ukichukua kazi ambayo Mungu hakukupa, neema iliyoko juu yako haitakuwa na nafasi ya kukusaidia. Wewe unaitwa kuwa mchezaji mpira, unaenda chuo cha madaktari. Unaweza ukawa ukajua kabisa kwamba Mungu amekutenga kwa ajili ya namna hii. Usipojiunga na neema iliyobebana na huo wito na hilo kusudi, hutajua namna ya kubeba hiyo kazi Mungu aliyokupa. Utaiweka pembeni. Saa nyingine nakutana na watu alafu wananiambia, mwalimu, naomba unibandike mikono niombee ule upako ulioko juu yako na uwe na juu yangu pia. Huwa nawaambia, hujui kitu unaomba. Nitakuombea Mungu akupea kwako, lakini nikupea kwangu usije kafikiri ni kitu chepesi. Mungu akikuita katikati ya vitu vyote unavyofanya, lazima ujifunze kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ile kwamba unamtumikia Mungu haina maana utaacha kuishi. Kuna maisha ya kawaida, kuna maisha ya familia, kuna maisha ya majirani, kuna maisha yapo. Bwana Yesu asifiwe.